nitaambatanisha maneno ya Faisal mahali ambapo ameachia kutambulika kwa jamii ya Kibajuni, akizungumza kwamba lugha ni muhimu, majina ni muhimu, lakini sisi tumepoteza identity yetu kama Wabajuni kwa miaka mingi kwa sababu ya ardhi zetu. We were misplaced miaka mingi sana katika maeneo yetu, starting kutoka Kiwayu mpaka Ashwei, mpaka Mvundeni, Rubu, Mombore, mpaka Kiunga, going to borderline Ishakani na Simambaye at large. Sasa mwanadamu siku zote anaponyimwa haki ya eneo lake ni kunyimwa identity yake. Sasa hili kwetu limekuwa tatizo sana, Mbajuni kutambulika, kwa sababu Mbajuni hajamiliki kwake. Kwa hivyo ikiwa wewe hujamiliki kwako, hata haya mengine yanakuwa na changamoto, kwa sababu ukiulizwa kwako ngapi, sema kwangu mimi ni Mvundeni. But ni Mvundeni kwa jina, you don't have a document to show kwamba wewe ni ukweli una asilia ya Mvundeni. So kwa sababu hii nimejaribu ku-initiate program na waziri wa ardhi. Niko na mpango kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu aniafikie kwa muda huu wa miaka mitano. We are engaging Rubu next financial year 24-25 na Mambore. Sasa hivi currently, kama kuna watu wa Simambaye watatoka ushahidi kwamba tayari program yao ya kumiliki kwao inaendelea, wako hapa watatoka ushahidi, na baadhi ya sehemu ambazo zimebaki, kwa sababu historia yetu isipotee, na historia yetu ni kumiliki kwetu. Kwa hivyo I'm committed kwa serikali ya county kuweka budget, kwa sababu responsibility ya kuweka budget ni sisi kama MCS. Niko committed, nimeanza na Simambaye, Ashwei na Rubu, Mambore. Hizo inshallah taala, kwa Mwenyezi Mungu akitujalia, tutajaribu kuzishughulikia ili watu wetu wapate kurudi makwao. Na halifanyiki hili isipokuwa ushirikiano. Kwa hivyo tuna mawasiliano ya karibu na Mheshimiwa Rueda na governor at large, anajua haya mambo yote ambayo mimi najaribu kuyasukuma pale bungeni, na hayaendi bila ushirikiano pia na jamii. Kwa hivyo nipongeze jamii pia kwa kuwa wao ndio wana drive hii issue, na tunajaribu kusaidiana kwa ushauri, na kwa Mwenyezi Mungu akitujalia tusonge mbele, mimi niko tayari kwa lolote wakati wowote, viongozi starting from Shungwaya Welfare, Ndimi Zakae na mwingine yote ambaye anaona kwamba kuna dharura ya sisi kushirikiana kusaidiana ili kaunti yetu isonge mbele na jamii yetu isonge mbele. Wakati nilipokuja niko hapa, nimempigia waziri ambaye anashughulikia masala ya education wa county government of Lamu, na tumekubaliana, nimemwambia kama MCA wa Wabajuni wa Kiunga Ward and as the leader of majority at the county assembly of Lamu, nimemwambia kwa budget inaokuja 2024-25, nikiwa sikuona budget ya uchapishaji wa vitabu vyote vinavyostahili vya Kibajuni, alafu pamoja na training, kwa sababu walimu sasa hivi tuko katika mahali muhimu going forward, huko mbele ndio muhimu zaidi. Kwa hivyo tukisonga mbele, hawa walimu zetu lazima wafanyiwe training. Na training, county government, nimezungumza na waziri, nimemwambia lazima aeke budget walimu wote wanaostahili kufanyiwa training katika swala hili. Ikiwa sikuiona budget, nimemwambia budget yako haipiti, nimemwambia. Kwa hivyo hilo nimechukua jukumu kama MCA wa eneo la Kibajuni, alafu wa the majority leader wa bunge, na bahati mzuri Mwenyezi Mungu amejalia mimi ndiye vice chair wa budget. Lakini kwa sababu ya ushirikiano wetu na governor na wale mawaziri ambao tuko nao, nimemweleza. Kwa hivyo nina imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hayo yatakuwa. Kwa hivyo it's a commitment nimechukua inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.